Jambo la kwanza, nataka kushukuru gavana wetu pamoja na wale watu ambao walishirikiana speaker na ndugu yangu mkubwa ambao namheshimu ndugu yangu aliwario na tena hapo dado, wakati walikubali kukuja pamoja na wakasema wazee wenu wote wakuje pamoja, nilifurahi sana. Na kwa hivyo nataka kupongeza gavana wetu ambao ni regional governor ambao amejengwa mara mbili katika kaunti ya Marsabit, ambao ni leader ambao anajulikana katika hii nation ambao ameshemika, na ninajua kwamba watu wetu wa Marsabit, wa Isiolo, wa Tana River tunakuangalia kama kiongozi wetu. Na nikiweka hapo pia, nataka kushukuru wale wazee ambao wenye walikalisha gavana hapa na wakamvalisha hiyo nguo ya wazee wa heshima. Kwa hivyo Jarole isanilenga la toba isanije. Tena nataka kuambia hivi, jamii ambao hawaheshimu elders wao, jamii ambao hawaheshimu viongozi wao hawaendi mbali. Na hivi sasa gavana wetu mtu ambaye ameheshimika, baada hii miaka nne hawezi kutafuta kura nyingine, na yeye kuheshimika, hata sisi wenye tunafuata yeye pia tumeheshimika. Na kwa hivyo watu wetu, generally watu wa Tana River, asanteni kwa kutuheshimu, asanteni kwa kutukaribisha, asanteni sana hata kwa kuheshimu gavana ambao ni kiongozi wetu. Na tena nataka kusema hivi, wamama ambao wametuleta hapa siku ya leo, wakati niliambiwa hii mambo ya harambee, niliambiwa ni jambo ambao inainua wamama. Na kwa hivyo nataka kushukuru mheshimiwa wenu hapa,